taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe wa baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu jioni ya leo ni kwamba ujumbe ambao nimeupata hapa katika hili neno. Ujumbe unaitwa kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kutii sauti ya Mungu wakati Mungu anaponena. Kwa sababu nataka nikwambie hivi kwamba siku hizi ambazo tunaishi ni siku ambazo ni za mwisho. Neno la Mungu limekuwa ni kama watu wamelizoea, na pia watu makanisani wamekuwa ni kama wanaona watumishi wa Mungu wanawaona kwa majina yao. Jambo Mungu akituma mtumishi wake kwa madhabahu kwa kuongelesha jamii ya Wakristo au jamii ya waumini, wanaanza kuona yule mtumishi wa Mungu badala ya kuona yule Mungu ambaye anaongea kupitia mtumishi wake. Bwana asifiwe. Amen. Ninasema hivi ya kwamba tukapate kujihadhari sana wapendwa, kwa sababu bila kujihadhari tutachanganyika. Bwana asifiwe. Amen. Neno linasema ya kwamba Abrahamu, Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba akapate kutoka katika nyumba ya baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye amejaa utajiri mwingi na hakuna kitu chenye ambacho watoto wake walikosa. Lakini kwa sababu ya Mungu akaona ile huduma ambayo iko ndani ya Abrahamu na ule uelewano ambao walikuwa nao kwa ajili ya Abrahamu, na ndio maana akanena na yeye. Katika kutii huwa kuangalii ni mahali gani unatoka ama ni watu gani wanakuangalia ama watu watasemaje, kwa sababu yeye alijua ya kwamba nitakapomwambia, hata kama ako katika nyumba ambayo ina vitu vyote ambavyo vinahitajika katika maisha ya mwanadamu, lakini kwa ajili yangu lazima atatii. Na akamwahidi ahadi ambazo alisema kwamba nitakubariki na pia nitakubariki na katika jina lako watu wengi kwa Kiswahili kingine watu wengi watapata kupata utajiri, watu wengi watapata kubarikiwa kwa ajili ya jina lako. Bwana asifiwe. Amen. Na Abrahamu akatii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo kutii kuna manufaa yake. Ingawaje huwa unapotizama kwa mtizamo wa binadamu huwa unaona ni kama sio kitu, lakini kutii kuna manufaa yake wakati unapotii. Sasa swali ambalo ninataka kuuliza, usilijibu, utajiangalia, ni kwamba ni mara ngapi ambapo watumishi wa Mungu wamekuwa wakitunena mazuri na ya ajabu na yakakosa kuwahi kutendeka kwa sababu ya kukosa kutii? Ni mara nyingi sana. Mtumishi wa Mungu ashasimama akanena hivi kwa ajili ya maisha yako. Hata kabla hujaja hapa kuna watumishi wa Mungu ambao ulishawahi kukutana nao. Ukaenda kwa kanisa fulani, ukakutana na watumishi wa Mungu fulani, ukaenda kwa crusade, watumishi wa Mungu wakanena. Ukaja hapa na watumishi wa Mungu wanaendelea kunena kwa ajili ya maisha yako na yangu. Lakini mara nyingi mambo mengi yanayonenwa hayawezi kutimia kwetu kama sisi hatuko watiifu. Bwana asifiwe. Amen. Utiifu ndio jambo ambalo linamfanya Mungu kuanza na wewe na kuendelea, kwa sababu hapo alianza na Abrahamu kwa ajili ya kutii, akaanza na yeye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona yale ambayo Mungu alitenda kwa ajili ya Abrahamu, kule vile ambavyo alitii. Kwa hivyo kutii ndio kiini cha kila jambo ambalo tunatafuta katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Amen. Nitakupa mfano wa mama mmoja sehemu za kule Nairobi. Alikuwa anaenda katika kanisa fulani. Yule mama akaenda kwa pasta wake kumwelezea shida. Ile shida alikuwa nayo ni kwamba kuna mzee wake, ule mzee wake yani bwanake aliibwa na mama mwingine. Bwana asifiwe. Kuna waizi wa wazee wa mama, muwe macho. Ukicheza atachukuliwa aende heko mahali. Kuna chai ambayo wanapikiwa akifika kule. Hiyo chai akikunywa anasahau mpaka jamii yake. Bwana asifiwe. Anasahau mpaka jamii yake.
Na hata hivi ninavyoongea kuna wanaume wengine ambao wako. Kuna wanaume wengi ambao wako. Yes. Kule mashinani ameacha mke na watoto 6, ameacha na watoto 10, ameacha na watoto 7, 2, hata kama ni mmoja, lakini yule si ni mke wake. Amemtelekeza, amemwacha kwa sababu ya nini? Amechukuliwa na mama fulani, anaona ni kama ni raha ambayo anaendelea nayo. Siku nyingine nikakwambia kwamba mpende yule mzee ambaye uko naye na umbariki. Na uendelee kumuombea. Hata kama yale ambayo unataka akutendee haja kutendea, kuna mwingine haja kutendea. Yeye ni mwanadamu, usimchukie na umtunze na ukapate kumuombea. Kwa sababu wale ambao wako nje wakimnyakua, utalia machozi. Sasa twende kwa huyu mama. Akaenda akamwelezea mchungaji mambo hayo yote, ya kwamba bwanangu ameibwa na mama mwingine mahali fulani. Yule pasta wake akamwambia kwamba unaamini ya kwamba Mungu anaweza akamrudisha huyo mzee wako? Akasema ndio naamini. Akasema unaamini na watumishi wa Mungu kwamba wanapokuambia jambo ni Mungu anaongea ndani yao? Akasema ndio naamini. Akaambiwa sasa kile nataka kukwambia, nenda uende ukafanye hicho. Yule mama akaambiwa nenda na kutuma kwako, uende ukaangalie sadaka nzuri, ile sadaka ambayo haujawahi kutoa kwa kanisa. Uende ukachukue hiyo, ikiwa ni sadaka ya pesa ama ni kitu chako chochote ambacho unakithamini, ulete. Alafu sasa unajua nini? Unajua hapo sasa hakuna maombi ya Mungu tena. Mungu tayari ashatenda. Kwa sababu alisema tunapoamini, tunapoomba na tukaweze kuamini, yeye tayari ashatenda. Kwa hivyo Mungu vile ambavyo unasema umeamini, basi ashatenda. Wewe nenda ukachukue sadaka sasa, tuje tushukuru Mungu. Uone ni jambo gumu unapoliweka katika mtizamo wa kimwili. Yetu ni maswali kujiuliza wakati unapoambiwa, unaanza kujiuliza na atarudi vipi? Sasa wewe ushapeleka mbele za Mungu. Unataka kujua hata zile mbinu Mungu atakazotumia. Hata wewe utamfundisha tena Mungu, na ni wewe ndio umeenda kuomba kwa sababu ulijijua kabisa kwamba hauwezani na hiyo haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule mama alipoambiwa hilo jambo kwamba aende akabebe sadaka, ailete na washukuru. Akaenda akachukua, akatii kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu alisema. Akarudi pale kanisani, akaja akampatia mtumishi wa Mungu. Halafu akashukuru. Akaambiwa sasa kama ulikuwa hauli kwa sababu umekosa amani, hauli vizuri, basi naenda ukale vizuri, ulale vizuri, kwa sababu yule mzee wako Mungu anamrudisha. Akasema ni sawa, akarudi. Haikupita hiyo wiki, katika ibada kama hizi katikati ya wiki, yule mama alitoka, alisikika kilio kuanzia nje. Anakuja yule ambaye aliiba yule bwana ya mtu, anakuja akilia, wimbo ambao anaimba, anasema sitawahi fanya tena kuiba mabwana za watu. Sasa watu wakashangaa, kwani kuna nini? Lakini mchungaji na yule mama akawa anajua kwamba kuna kitu gani ambacho walikuwa wameomba na Mungu ametenda. Akarudi, akakuja kanisani. Hata huyo mama alikuwa si mshirika, alikuwa haji kanisani. Huyo mama ambaye sasa aliiba bwana ya wenyewe, akarudi akakuja kanisani. Alipofika kanisani sasa akaelezea hilo jambo ambalo alifanya, akaelezea kile kisa ambacho yule mama mwenyewe alielezea, na akatubu, akasema sitawahi fanya tena, na nimemrudishia kwa sababu na juta nifanye hiyo. Kwa nini? Watu wakawa sasa huwezi kujua ni kitu gani ambacho Mungu alikutana naye kwa njia gani, ndio wakamwachilia ajulikane. Hiyo sasa, kwa sababu ishatendeka, ikawa haina haja ya kujiuliza maswali mengi. Unajua kwamba ni nani? Ni Mungu ameshatenda. Iwe alimpelekea kwa njia ya moto, iwe alimpelekea kwa njia gani, kwa ule mkono wake ambao hupungui, si ametenda? Bwana asifiwe. Si alitenda? Yes. Kwa hivyo jina la Bwana likaendelea kuinuliwa kwa sababu ya yale matendo ambayo, lakini yote anakuja na nini? Kutii. Bwana asifiwe. Amen. Mara nyingi tumekosa baraka. Wewe na mimi
huu wakati ambao tuko nao, pengine hata tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa kama ni baraka tunafanya kuziangalia, tukishuhudia ukuu wa Bwana, tukisema kwamba Mungu kwa sababu ya hili na hili na hili na hili amen. Lakini tunafeli kila wakati Mungu anapotaka kutubariki tunafeli. Kwa sababu gani? Sisi tunajua sana tunajua kumwambia Mungu nipe, kumwambia Mungu tenda hii, lakini wakati yeye anaposema ya kwamba tutende, wengine tunafanya kuyapekua, hili mtatenda, hili sitatenda. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anaweza kusimama kwa madhabahu akianza kusema, sasa ninawatamkia baraka, mbarikiwe ndani ya nyumba zenu, kila mmoja amen. Ninawaombea Mungu asiruhusu magonjwa ndani ya nyumba zenu, amen. Sasa Mungu anasema mlete sasa kila mmoja ambaye ananisikia. Hiyo nakupa mfano. Kila mmoja ambaye sasa ananisikia, nataka hii wiki isiishe, wewe umetafuta sadaka nzuri umeleta. Kuna amen hapo? Hakuna. Na hapo ndio tunakosea. Sasa Mungu anaangalia, hata shetani naye anaangalia, na ni wale walikuwa wakisema amina mpaka wengine wameketi lakini wanainuka wanarukaruka. Kumbe wanataka uponyaji na mali, lakini sasa ile kuambiwa ile Mungu akisema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza katika kitabu cha Amos 3 na huo mstari ni huo wa 3. Watu wawili wanaweza kuenda katika njia moja kwa kweli bila kuelewana? Haiwezekani. Hata wewe ukitoka hapa unaelekea mahali, hata kama ni town, ukiona mtu anakuandama na hamjaelewana, hata afadhali utafute gari lingine, wewe muache apande hiyo ambayo imefika, wewe utafute gari lingine upande, kwa sababu sasa mawazo yanaanza kukujia, na huyo mtu ana mawazo gani na mimi? Hamwezi kwenda katika njia moja pasipo kuelewana. Na kwa sababu hata sisi wanadamu hatuwezi kwenda njia moja bila kuelewana, hata yeye Mungu hawezi kuenda na sisi njia moja pasipo kuelewana. Ukimwambia amesikia, na yeye sasa katika kukwambia anataka unapomsikia sasa utii. Watu wengi wamekosa kutii. Watu wengi wamekosa kutii na wamekosa baraka za Mungu. Na watu wengi ambao wametii hata katika Biblia baadaye wamepokea baraka za kutoka kwa Mungu. Yale maombi yao ambao kwa sababu unaweza kuwa unaomba, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu akasimama katika madhabahu akasema, kanisa nataka tufanye jambo hili, hiyo ni kwa ajili ya amen. Wengine unakuta mtu anasimama anaanza haya maombi ya kufunga kila siku, na mimi hata nisipofunga Mungu ananisikia na ananielewa. Wengine hata anarudi katika kukula fungu la 10, kisa anasema Mungu ananielewa shida zangu. Anakuelewa shida yako ni wizi, si kitu chengine. Maana hata hiyo fungu la 10 wewe fikiria, ukila kwa sababu ya shida, ni kujiongezea shida ama ni kujipunguzia shida? Kwa sababu sasa hiyo sasa inakuwa ni shida yako nyingine sasa wewe na Mungu, ambao sasa hapo sijui mtetezi wako atakuwa ni nani. Bwana asifiwe. Amen. Tuokoke wapendwa, tupone. Kwa sababu maisha haya tunayoishi ni mchanganyiko. Mambo mengi ambayo yanatendeka makanisani kwa sababu watu wamekosa kutii Mungu. Unaona watu wanatoka sehemu hii hadi sehemu hii, wameacha wachungaji wao wapako mafuta ndani ya nyumba ya Mungu kama hapa na mahali pengine. Mungu ameinua madhabahu yake na kusudi, akaweka watumishi wake ili kama una jambo uulize. Lakini angalia yale mahangaiko. Kila utakaye kumkuta anaenda kwa mama maombi kichochoroni ni mshirika wa kanisa fulani. Hasa unajiuliza, huyu hana mchungaji. Na huyo mchungaji kwani hana Mungu? Anaye Mungu, lakini makosa ni ya nani? Shetani ameinua roho ya watu wakatae kuomba. Na ndio ukatae kuomba, ndio na yeye ameinua manabii. Anaenda anakupatia ufagio watu ukafagie laana. Kifagio nani alikwambia kinafagia laana? Kifagio hakifagii laana. Mpendwa.
Kifagio hakifagii laana, anayeondoa laana ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu kila kifagio ukikifagilia sikitaisha, kikiisha unarudi tena na 2000, 1500 ukanunua chengine. Kwake yeye ambaye unanunua kwake si makosa. Uvivu ni wako kwa kukataa kuomba. Nafikiri yeye atamka saa 9 kukuombea alafu uende bure kwa sababu unasema Mungu alitoa bure. Kama ni bure mbona wewe huna? Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tukajiangalia. Kwa sababu watu wengi wanaohangaika haswa kanisa la siku za leo, makanisa yamekuwa mengi. Zamani hakukuwa na makanisa mengi, lakini siku hizi kumekuwa na makanisa mengi. Mengine ni ya kweli, mengine ni ya uongo. Kile kitatusaidia ni kutii kutokana na Mungu. Bwana asifiwe, kutii sauti ya Mungu. Umeambiwa maombi hutaki. Umeambiwa kutoa, unasema wachungaji wanataka pesa. Umeambiwa kumkaribia Mungu kwa njia ya kulisoma neno, unasoma message kwa simu, na hizo ndio njia ambazo unapokuwa nazo unakuwa na uhusiano na Mungu wa karibu. Mtu anatoka sehemu ya kanisa hajaambia mchungaji wake, anaenda kwingine kuombewa, amemwelezea, lakini baada ya kumwelezea akapewa maelezo ya kwamba yule Mungu, hata wengine anapewa kama wewe unaamini Mungu wa Biblia, hebu angalia katika Biblia. Yeremia 23 mstari wa 23. Soma mwenyewe. Anasoma ya kwamba Mungu, mimi ni Mungu niliye karibu na wala si Mungu aliye mbali. Sasa umeona ni sawa. Baada ya kuona sasa kutii, kwa sababu kumekosekana, anatoka hapo anaanza kuhangaika. Na ndio mahangaiko ambayo ni ya Wakristo wengi makanisani, si kwa sababu ya kwamba kuna wachungaji makanisani hawajaitwa ama hawajapakwa mafuta ama hawajaweza kuwa msaada kupitia kwa Mungu. Ni kutii. Mtu amekosa kutii. Bwana asifiwe. Amen. Tukikosa kukaa katika hali ya kutii, tutakuwa tunaomba, lakini mambo mengi hayawezi yakatendeka. Kuna yale yanatendeka kwa neema ya Mungu, lakini kuna yale ambayo sasa Mungu anaweza akatutendea kwa sababu ya kutii. Hiyo sasa hatendi. Unaona, hatendi kwa sababu Mungu na neno lake hana tofauti, kwa sababu Mungu ni neno, na anaposema utii ni kwa sababu kuna jambo anataka kutenda. Bwana asifiwe. Saa hii tumeambiwa kwamba tukapate kufanya nini? Kutoa pesa kwa ajili ya shamba la ukunda. Huyo si mtu ambaye anatuhimiza kwamba tukatoe kwa sababu ya hilo shamba, kwa sababu hata ukifikiria hivi, kile kitangazwa ni kwamba ni shamba la kanisa, na kanisa katika Biblia ni mimi na wewe. Hapo kuna kutoa na kunung'unika kweli? Hakuna. Lakini sasa utanung'unika kwa sababu ya kuona hauoni kwamba ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemtumia kunena hayo. Unaona huyo mtumishi hasa anaongea habari ya shamba kila siku kununua, lakini hajui ile shida iliyonayo. Hajui kwamba mimi hata sijanunua hivi, sijanunua kitu. Soma katika Hagai, kunao walioongea maneno kama hayo na Mungu akakasirika. Asema hivi ndivyo wanavyosema hao washirika. Kwa Kiswahili kingine katika Hagai hiyo moja. Hivi ndivyo wanavyosema ya kwamba huu sio wakati wa kushughulika kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kwa sababu kila tangazo likitoka la kutoa, wanaanza kuangalia huyu anasema nilihamia nyumba juzi, sijaiweka zulia. Mwingine anasema nilihamia nyumba nikaweka zulia, bado kuipaka rangi. Hizo sababu zote kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, Mungu akaangalia mwanadamu. Hayo yote hata akiyafanya bila mimi, bila uhusiano na mimi, hayo yote sio kitu. Bwana asifiwe. Akaongea kupitia kwa kinywa cha Hagai. Hebu tusome hapo Hagai, tuone Mungu anasema nini kuhusiana na kazi
na ushindani wa mwanadamu. Mstari wa 3. Hagai 1 mstari wa 3. Haya, Hagai. Mstari wa kwanza mstari wa 3. Hagai 1 mstari wa 3 inasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkuchaza na vinywani, mnachifika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, pandeni milima, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitaitukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hii ni kwa sababu Mungu ana mateto na wanadamu, ana mateto na watu ambao wanaitwa kwa jina lake kwa ajili ya kazi yake. Hili ni kanisa ambalo lilikuwa limekaa vizuri, lakini katika kutii wakawa watumishi wa Mungu wakisimama kama vile wanavyosimama leo. Hawawaoni kama ni Mungu ambaye anaongea. Kila mtu akitoka hapo ana sababu zake za kufanya, na hizo sababu za kufanya hata ukiachiwa ufanye bila Mungu hauwezi ukazifanya, na hata ukizifanya hauwezi kuzifurahia, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anatoa amani. Bwana asifiwe. Neno likasema katika kinywa cha Hagai ya kwamba tendeni, kwa sababu hiyo sasa ni nafasi ambayo Mungu anatoa. Kweli umekuwa na wakati wa kunung'unika, wa kusema kila siku kutoa, lakini sasa yeye Mungu sasa anaongea kwa kupitia kwa kinywa cha Hagai kwamba sasa rudi, kwa sababu utaweka kwa mfuko uliotoboka. Hiyo pesa ambayo ni unasema ni yako, utaweka katika mfuko uliotoboka, kwa sababu ya kutii kile ambacho Mungu anasema ufanye. Unajua kutii kuna mambo mengi. Kutii kuna kuitwa, kutii kuna kufanya kazi. Bwana asifiwe. Amen. Hasa kuna kazi nyingi ndani ya nyumba ya Mungu, ikiwa mojawapo ni wakati tunapoambiwa kwamba tufanye jambo moja ama lingine kwa ajili ya kanisa, lakini hapo tumefeli. Wakati umeenda kwa mtumishi wa Mungu, umeombewa, hata Mungu ananena na wewe, anakwambia kabisa, sasa hii rudi na sadaka kwa ajili ya kuhani wako, wewe ukampatie kuhani wako, kwa kupitia kwake nitatenda. Unafikiri ni nguvu zako wewe mwenyewe, unafikiri ni sauti yako, ni mawazo yako wewe mwenyewe, unaanza kukaidi. Na hivyo ndio wanadamu tulivyo. Mara nyingi tumekuwa tukikaidi kile ambacho Mungu anasema. Mambo mengi tungekuwa tushatendewa, nimekwambia, lakini mengine hatujatendewa kwa sababu ya kukataa kutii sauti ya Mungu. Lakini jioni ya leo nimekuja nikwambie, sasa geuka. Sasa ni wakati wa wewe kugeuka na mimi nikapate kugeuka. Iwapo nilikuwa ninatoa sadaka kwa njia ya manung'uniko, sasa nikafurahia. Iwapo nilikuwa nikiambiwa nitoe kwa ajili ya shamba, ninatoa kwa manung'uniko, sasa nikafurahia. Kwa sababu hata kama saa hii huna na umeambiwa utoe 3,000, 10,000, ni Mungu ndiye afunguaye milango. Wewe umepewa, ile ni mtihani tu kwamba Mungu anaangalia.
kile atakachotenda baada ya hapo, baada ya kutii, wewe hujui. Bwana asifiwe. Amen. Juzi tukaambiwa kwamba kupitia kwa Mungu lile shamba, Mungu anauliza ni nani ambaye atasimama, ili kwamba na yeye Mungu akaingilie kati ya maisha yake, akapate kutenda jambo ambalo atafurahia maisha yake yote. Bwana asifiwe. Amen. Huyo si mtu, ni Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Amen. Siku za leo ni siku ambazo dunia imechanganyika. Imekuwa ukitoka nje hauwezi tofautisha Mkristo ni nani na mtu ambaye si Mkristo ni nani. Si kama zamani. Zamani watu waliangalia Wakristo wakienda ushirika, wakaanza kusema Wakristo wale watu ambao wanavaa mavazi yale si watu wa kawaida. Wale ni watu ambao wanatembea na Mungu. Waacheni vile vile. Na unaambiwa katika vile vikundi ambavyo walikuwa wakishirikiana, hakuna mtu ambaye alikuwa mnafiki ambaye alijiunga na, isipokuwa wale ambao wale ambao walitaka kujiunga ni kwamba wameamua kuwa katika hiyo makundi. Yaani mtu hajiungi akiwa mnafiki kwamba mimi najiunga lakini mimi sitaki Ukristo. Kama siku za leo shetani ameingia makanisani. Unaona wasikilizaji ni wengi lakini watendaji ni wachache. Na hivyo ndio shetani ambavyo anataka kwamba wewe ukakae tu katika hali ya kufinyika. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu ya masaa sitaendelea sana, lakini kwa hayo Mungu awabariki na akazidi kutufunulia yale ambayo ni mapenzi yake, tukapate kuyatenda, tukapate kutii na kuyatenda. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Napomuita Mchungaji Godfrey, ndiye amalizia.